munajua sina mambo ya obo kenyomba. Sawa sawa. Sasa mimi nataka munisikilize kwa makini sana. Dakika moja. Mheshimiwa Machogu tuko na yeye kwa chama moja. Lakini sasa yeye anazunguka nyuma anaambia watu wa anaambia wananchi ati omo ndio yo mbona mnampenda sana hapa Nyaribari. Na anasema ati kwamba Janda asipewe kura ati kura ipeanwe kwa abaguche ambaye ni Tongi na Apoko. Mnakubaliana na hiyo? Mtakubali Machogu kwenye atusu? Na mimi nataka kumwambia Mheshimiwa Machogu, sisi hapa watu wa Nyaribari chache hatupangingi. Nataka muambie Mheshimiwa Machogu, Nyaribari chache sio Nyaribari masaba. Asante DJ. Kwa hivyo Mheshimiwa Machogu, kwa heshima kubwa, tafadhali usiingilie siasa ya Nyaribari chache. Nyaribari chache sio Nyaribari masaba. Ama namna gani? Kwa hivyo mimi ninawapatia ruhusa watu wangu wa Nyaribari chache, mchague gavana ambaye mnataka. Mkiona ni Simba Arati, wepea. Mkiona ni Kristo bure, wepea.